This is what? This is Yanguni, St. Mary's Yata. Yanguni. Okay. We have a school that is remaining. Ya mwisho kabisa. Wasai walisema mwamba ngozi. Uvuta kwa upande wake. So bila shaka, niko na wasichana wa Mala. Watafanya the last presentation. Natumalize. Sing a song entitled Mekuja Tena, originally sung by Chuck Forrest, which is the president. Naomba wanafunzi wote sasa waingie kwa hema. We are going to enter into the praise and worship, and then I welcome. Thank you so much.